And this mistake when I was making it, sikujua ni mistake. Baada nimeanza kugrow financially, bank account zangu zinasoma vizuri, nikaanza kuuliza watu wa nyumbani, nataka kujenga, wanionyeshe shamba. That is a mistake I made without knowing it was a mistake. Because I don't know what their plan was. And when I was growing financially, they were not happy. They were not happy. As usual, relatives. Yeah, they were not happy. So, one morning, this girlfriend called Becky, tulikuwa na mimba ya miezi 6. Called Becky. So, she woke up, nilikuwa nimemwandikia maziwa somewhere kwa neighbor, anaenda kuchukua. When she wakes up, anakutana na 3 relatives, very close relatives. 3 of mine. Wamesimama kwa path, mahali penye wanapitia akienda kuchukua nini? Maziwa. Wamesimama pale, then wamefagia hapo mahali na mbele yake kuna kifagio. Wameweka kifagio. So hiyo kitu haikumuhit kwa akili mbio, huenda something can happen here. Na mimi sasa nimeshaamkia kwa ofisi yangu, it was around saa 12 asubuhi, nimeamkia kwa ofisi, naenda kungojea nini? Wale watu wa kuleta gold ninunue. So yeye anakuja na greet, anapita katikati yao, na wakati anaruka hii kifagio, she never went even 3 steps. She started bleeding. Na si bleeding normal ile ya kunyesha. Bleeding badly. Kwenda kwa nyumba akajaribu kujiangalia, kapata hapana, it is abnormal because the whole body was swelling also the moment ameruka hiyo kifagio. Now the first thing that rang in her mind, it was akuja nione kwa ofisi. She came in my office. The moment I set my eyes on her, I knew everything was not okay. Those 3 men waliongea nini? Not 3 men, 2 men with 1 lady. 2 men and very close relative. I'm sorry I can't name them here. Waliongea nini? They never talked. They just greeted her. Na wakati aliruka kifagio walikuwa wameka pale, everything ika collapse. Now wakati aliruka kifagio, it was the end of Clinton. It was the end of me and my all financial stability that the guy I was growing into. Walinimaliza completely. Why? This lady comes kwa ofisi yangu, ana sweat. And the moment unaanza kugrow financially, ndio utajua nafaa nikuwe na lawyer, nafaa nikuwe na personal doctor, nafaa nikuwe zina nani, watu wa kutuma oboda. So I heard all those people with me. Nafaa nikuwe na rafiki na mapolisi. Mtu akinichokoza just nafinya tu polisi wananyoa wanafanya nini? So this girl comes in my office, na wakati nilimuona hivi, my spirit told me everything is not okay. You have to close your office and attend to her or she's going to die. Now closing, I had to close. Wale vijana wako wameniletea dhahabu around, it was a morning, in less than 2 hours niko na almost 30 to 40 grams. You know that's an achievement because per day sometimes I used to make even 20,000 profit per day. 20 to 40,000 profit ya gold. So nika call ambulance ikuje pale kwa ofisi yangu imchukue. Ambulance ikafika, ikampeleka hospitali. Hospital inaitwa Msoli, a clinic hospital. Kufikishwa hospitali, madaktari wakamwangalia hivyo wakasema no, pelekeni Shibwe. Anafikishwa Shibwe hivi, madaktari wanasema no, pelekeni Mkumu. Anafikishwa Mkumu, madaktari wanasema no, pelekeni General in Kakamega. Na hiyo all those time mimi nafuata ambulance na pikipiki. Because bado nilikuwa kwa zile plan za kununua gari sasa. So nafuata hii ambulance, nafika hivi Kakamega Hospital, wananiambia Clinton, you are Mr. Clinton, yes, you have to sign these papers. Na sign hizo makaratasi, demo anaingizwa theater. Because sikuwa nimemake hiyo official kwao, ni ati tumeoana. So kama ningekuwa nimemake official, ningeita babake ama mama yake wa sign. But because nilikuwa nimemchukua illegally na tunaishi na yeye, unaonangelea kama stay. I had to do all the processes myself. Nikasign na ingia theater. Na nikaambia Mungu, you are not taking any life here. And God heard me. So this girl anaenda na mtoto na akaweza kuoperatiwa, mtoto wa miezi 6 akazaliwa. So huyu mtoto akamaliza pale because unajua mtoto akizaliwa before masiku zake anaiko kwenye incubators. So the kid stayed at the incubator for 4 days. And these 4 days the kid was so healthy. Unasikianga healthy? Hata nikaona hizo photos hapa naweza nikakuonyesha. Nilimpiga picha. Very healthy. So during this time
Si hiyo siku ya mwisho kwenda kuangalia, madaktari wakaniambia mtoto ako sawa na mama ya mtoto anaweza endelea na healing process because unajua kutoka theater uko na kidonda, anaweza endelea na healing process wapi? Nyumbani. So I took the initiative, nikasema this is my first family, I have to treat them special. Nikamwambia atuende na nyinyi home, naenda kuwalipia cab ikuje wachukue iwalete home. Meanwhile mimi nakimbia nyumbani niende niwa prepare a special welcome. Na during this time hata akienda theater I've informed my family members and nobody responded anything. Nobody even minded kama wanaweza kuja na mimi tuende tuangalie. Well, expect that they did. Okay, they knew what they did. According to the end results, they knew what they did. Now, simi nimetoka OC, nimewaacha, nimeshawatumia cab. Now, wakati nafika kwa nyumba, the power of the spirit hits me. Pa! Napigwa na usingizi. Naingia bedroom na lala. Kumbe mama mtoto amenitext na sijasikia. Now she had to call because amenitext na amekaa some minutes aone my response haoni. Akanitext. Akanipigia simu nao. Huyu Becky. Akanipigia simu akaniuliza, babe, umeona message nimekuandikia? Nikamwambia guy, pole, nimekuja na nikalala. Mmefika? Kaniambia hapana, wewe soma message nimekutumia. So I opened my phone now. And the message napatana nayo ilikuwa ya Safaricom kwanza ya bundles. Then message ya pili, hii message inakuja na ni hit. Najipata nimekaa na machozi yenyewe natoka kwa macho. Ananiandikia, baby Yasmin, mtoto wangu alikuwa anaitwa Yasmin. Baby Yasmin is dead. Nikamcall nikamwambia acha jokes, nimewaacha simu kikuja home. Mko released already. Nimesaini kila kitu. You guys have been released from the hospital. Unaona? So ananiambia baby Yasmin is dead. And the first thing, hata ukiambiwa hivyo utapiga nduru. Yeah. I started crying. Kwanza kulia, majirani wakakuja. And no family member tried to come in that house. Wale mama zangu wameishi pale, my grandmother and wale baba zangu wenye wanajua kitu wenye walichitenda. Nobody bothered to come around. So one neighbor came, the neighbor hapa ananiambia, hebu wacha tukupeleke tuende tuwaone. Then so mimi natoka na pikipiki, and you know how dangerous it was. Uko na news ya mtoto wako amekufa, then wewe mwenyewe ndio una ride bado. I'm trying to ride that motorbike, paka watu wananiambia, Clinton, you will die, hiyo pikipiki itakuwa, wachana nayo. Nikaenda nikatupa pikipiki kando, nikapanda gari ikanipeleka. Yenyewe kufika hosi napata baby Yasmin amesharapiwa, amekwa pale. The first thing nakuja na confront. By the way, I blame I have two spirits in me. Number one, spirit yangu ya kwanza inaniambianga huyo mtoto akukufa, walibadilisha na mtoto ya mtu mwenye anajiweza. Spirit yangu ya pili inaniambianga baby Yasmin, the carelessness of the nurse. Kwa sababu anytime nilikuwa naenda pale kwenye incubator room, nilikuwa napata, unajua wale watoto pale kwenye incubator, and nurses who are listening to this, nataka mchukulie hii serious. Wakati unaweka mtoto kwenye incubator, this kid is very active. Umemwekea pipe ya oxygen. Huyu mtoto anatoa hiyo pipe na mkono. And wewe nurse hauko pale, huyo mtoto atasurvive. Many of the children wanakufa kwenye mahospitali not because they were purposely to die, because of the carelessness of the nurses. Because kanas kako pale. Mimi hata kuna mwingine karibu nimtandike kofi. Nimeenda pale, mtoto my daughter sasa amelala hapa, so mtoto next. Mtoto hiyo pipe imetoka kwa mapua. Na kamepotelea kwa TikTok, kanacheka, kana chew balgam kakitoboa pa. So unajua vile wanakulanga kakitoboa. I almost slapped her. Nikamuuliza, you are doing this on phone and this kid ametoka pipe kwa mdomo. What are you doing? That time before hata mtoto wangu, a day, 2 days before my daughter died. So nikakuja hapa next day nikapata mtoto wangu ametoa hiyo pipe, nikamuingiza. Nikaita nasi nikamwambia, what kind of carelessness are you guys doing in this hospital? Kakamega Hospital. Hapa Kakamega Hospital, maternity. Those nurses are very careless. Na si Kakamega peke yake. Most of the maternities mali watoto wanakufa, the nurses are very careless, very very careless. Na some of them wamesign treaties
ama contracts na cults that leo ukitupatia spirit ya watoto wadogo kama 3 ama 4, this is what we will do for you. Wengi wako kwa macult, hata hao nurses. Nurses in Kakamega. Wacha nurses in Kakamega. Most nurses in this world wako into cult, hata madaktari. Most of them wako into cult because ukipeana unajua soul ya mtoto mdogo ni very innocent. Na ukipeana kama sacrifice, bro, mambo yako itaenda sawa. And that is what many people are doing. Ama nurses unaona tumevaa vitu za mango za blue sijui za nini. Ameweka miwani hapo hivyo vizuri, kamevaa vizuri, kananukia, unafikiria those people are devils. I witnessed it in my daughter's death. Wamechukua mtoto, wamemrap, wamemwekea number plate. Unajua ukikufa unawekewa number plate. Wamemwekea number plate. I came and saw the kid. I just cried. Then after just viewing the body of my daughter, I got a call from home, from one of my close relatives, the brother to my dad. Alinipigia simu, nasikia, akaniambia, Clinton, unasikia, usikuje na maiti hapa. Hata kama anasikia, hata kama anawatch video, go to hell. Brother, you are he's my friend now, but go to hell. You can go to hell. Mulikuwa na beef na yeye, brother? Hatukuwahi kuwa na beef. But I think what they wanted from the death of my father, they got it. Walitaka. Your real brother ama uncle? The brother to my father. That's your uncle. I don't know. I don't care the fucking shenanigans. Akwambia usilete hiyo maiti hapa na nyumbani. Clinton nisikia usikuja na hiyo maiti hapa. I had to respect. Nikamuuliza sasa mnataka nipeleke wapi? Huyu ni mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo akikufa, huyu hata hakuna haja mpeleke mochari mwanze kuunda matanga. Mnaeka kwa box, mnaenda mnazika. That is what I wanted to be performed. But because this was my first daughter, nilitaka nimpatie special send off. Nikamwambia mtandusu tu niweka sanduku kadogo, nikuje nimzike. Hata kama tutafanya 1-2, nikuje nimzike. So walinikataza. Another call, my grandmother kanipigia. Kaambia Clinton, simama tu hapo kwa hospitali na kuja. Now he's coming with the boda guy. Then all of a sudden the boda guy pulls me out and ananiambia Clinton, I want you to listen. Usifanye hiki kitu yenye your grandmother anataka ufanye. Utakuwa umeua generation yako forever. Your grandmother anataka mchukue mtoto mweke kwa box mwende mtupe kwa River Yala. River Yala? Yes. River Yala ni wapi gani? River Yala. River Isiukhu. Isiukhu. River Isiukhu iko unavuka hivi ndio unaingia Malemba, Kakamega town. Hii mto niko hapa. So that is the exact thing when she called me, that is the exact thing aliniambia. Grandmother anataka utupe mtoto kwa hiyo river. Nisienda naye nyumbani. So I told her I cannot do that. Hata kama mtanipatia mahali pa kuzika, the little money I have, nitafanya nini? Nitanunua place niende nimzike. Now everything is confused. This girl amekuwa released from hospital na hajapona na niko na maiti. Niko katika njia pana. What will I do? Wameniambia pia huyu msichana asiende wapi? Nyumbani, because amefanyia operation. Nisimpeleke kwenye nyumba yetu. So I had to go and nikakomboa lodging. Na before nikomboe lodging, nilibeg madaktari huyu msichana akae hapo for one night. Afanywe medical vizuri because wakati mtoto amekufa pia yeye stress imempiga. Hicho kidonda kitapona haraka. Now she needs special medication. Now nikachukua mtoto wangu because from hizo maternity, and I think Kakamega people should correct that. From maternity na mahali penye mocha riko. Nikabarabara tu kana separate, kabarabara kama haka. So hata maiti akivurutwa kutoka kule kwa wards, wale wagonjwa wako pale ndani wanasikia. That is a trauma to the patient. Mgonjwa amekaa naona maiti inapitishwa hivi. And that is that is the worst picture that is happening in Kakamega mortuary. Unaona? So wanavuruta, nikaleta ile tray ya kuvuruta, nikiweka mtoi wangu hapo, nikamvuruta, nikampeleka mortuary. So that time the whole money I had nimelipa kwa operation because sikuwa na ile kitu ya Uhuru. Wacha hivi vitu ya Ruto hii, takataka ya Ruto hii ya Linda sijui ya hii inaitwaje hospitali ya NHIF. Ya kitambo ilikuwa NHIF, hiyo ilikuwa mzuri. Acha na hii ya saa hii takataka hii.
So hiyo wakati sikuwa na NHIF, so I had to use money cash. Nao pesa zangu zikakuwa zimekatika. Kule nyumbani nimeibiwa vitu, mambo yangu iendi, nimekatazwa siwezi enda na mtoto. So mtoto hii nimemweka morgue. So ndio nianza kufikiria mali nitazika mtoto, because I was visiting this kid na mama yake nimemchukua, nimempeleka Jed Hospital iko pale Bushangala, where I was paying 5,000 per night. 5,000 per night. So hiyo kitu ilikuja kanipiga. I had to kujipata sasa nafanya kazi mochari. Na kitu ilinifanya nianze kufanya kazi morgue ilikuwa my daughter. Ilikuwa my daughter. So anytime I go to check on my daughter, anytime nikienda kumcheck and so on, so nilijipata nimeanza, nilikuwa naenda kumwangalia ku make sure that ana preserviwa vizuri. Unajua kuna mtu akikufa leo anaanza kuoza immediately, na kuna mtu akikufa leo anaweza oza after 100 years. Do you know that? Mimi naweza kupreservia maiti mpaka ukikuja unaniambia oh bro thanks. So all this time your daughter alikuwa 6 months only. Huyu mtoto alikuwa mkubwa. I don't know kama picha iko hapa nikuonyeshe. Inakwanga nakuwa na picha yake. Alikuwa 6 months lakini alikuwa mkubwa. Alikuwa mkubwa. Sincerely speaking, hata mimi nilishtuka. I think yuko hapa somewhere. So hapo ndo ulilandia. So hapo every time nilikuwa naenda pale, wale morgue attendant ndo wananiambia fanya hivi, ndio huyo. Sasa alikuwa mkubwa. Mimi ndo nilikuwa na preserve. So mimi ndo nilikuwa na preserve. Unaona? Kwa morgue. Unasaidiana na wenyewe sasa ile wakati naangalia mtoto, unapata ule jamaa anakuambia, "Si unisaidia kusongesha hizi, unisaidia kufanyia huyu embalmment, si unisaidia kufanyia postmortem." So nikajipata nimejifundisha hiyo kazi. How to treat a dead body, how to receive a dead body, wakati inaletwa unaireceive aje, wakati unapeleka pale mochari, kitu the first thing ni kufanya nini. So nikajipata like niko so friendly with this quiet place. So nikaomba kazi pale kwa hiyo morgue. Nikaomba kazi pale, nikakuwa nafanya tu ile kusaidia. Time exactly ama ulienda kazi kama mtoto? Sasa hapana, hiyo time mtoto wangu sina mahali pa kumzika, bado ako hiyo OC. Na everything I want to do na experiment na yeye kwanza. Ule mtoto haezi other in the next hata 50 to 70 years. According na treatment na madawa yenye nilikuwa nampea. Ukaomba job hapo? Yeah, nikaomba job. Now after nimeomba job, that guy was so nice. There was a certain guy, I think ameretire. That guy alinifunza a lot of things pale. So mimi nikajipata like I'm very comfortable being at the mortuary than nikitoka hapo kwa mortuary kukuja huku nje napatana na makelele za magari, makelele za watu. But anytime I go to the mortuary naenda kwa the far end room, mahali miili ya watu wenye hawana pesa mzuri inaekwa. Kule kuna harufu tu kivyake, watu wamelala tu shagala uchi. Ukikaa hapo una feel poa? Na poa sana. So nikajipata I'm connecting my spirit with the spirit of the dead people. And anytime nilikuwa nataka kufunga job, nilikuwa naongea nao, naambia bana mimi naishia bana. Thanks sana kukaa na nyinyi, nimespend the nice. You guys are the best. Unaongea tu sauti? Mimi nilikuwa naongea sauti. But nilikuwa na feel like wananijibu direct the dead. Because you can feel it, because your spirit ya wale bro. Unaona mimi any person mwenye niliwashughulikia watu wao kwa hiyo mochari walikuwa wananitip mbaya sana. Kelele na disturb bro. Nilikuwa na treat mbaya sana koza. Mimi I used to respect the dead. Huyu ni mwenzako but ile pumzi imetoka ndani yake. Nilikuwa naheshimu sana. Sana. Even sometimes wakilia na mwakulia nao kidogo. Kwenye wamekujia mwili? Na mwakulia nao kidogo. Bro, nikikupakia mtu wako kwa sanduku utafurahia. Mimi hii makeup yenye unaona tusiana tunafanya hii. Bro, uko sawa kweli? Hii makeup unaona tusiana tunafanya hii. I used to do the mighty, the full makeup. Ile body, unajua mtu, wacha nikwambie, mimi naambianga watu siku moja maiti yenyu akitolewa mochari, muleteni nyumbani na mumfungue manguo. Some of you hata mtashtuka sana vitu iko kwa mwili ya huyo mtu. Unajua mwili ikifika mochari inakatakatwanga aje wewe? Inakatwa? Yes. Unafikiria postmortem ni nini? Unafikiria postmortem ni kashindano kana kudunga? Unafikiria
Bro, postmortem, what is postmortem? Wakitaka kujua the cause of the death, nini ilisababisha mtu kukufa. Kama for example umepatana kwa accident na uko na kalama tu hapa kwa kichwa na huku, postmortem itafanywa mwili yote wajue the depth of the cause of the death. Kama ni kichwa, kuna mahali kichwa inakatwa hivi round inafunguka, they examine the brain side, then inakuja na shonwa. Kama ni huku, hii inapasuliwa hapa, yote inafunguliwa. Na umetoka hapo, uliomba kazi mochari wakakupea instantly job. Okay, cause before wanipee, kumbuka nilikuwa nimeshaanza kukaa wako familia na mimi kwa sababu ya mtoi wangu. Unasikia? So those guys are familiar with me, na pia jamani nilikuwa nimemuelezea situation yangu. Niko na stress, kumbuka. Niko na stress. Alafu hizi ndo wananipatia ndio zinanisaidia tena kulipa nani? Kulipa hospitali mali udem amelala. Cause wazazi wake when I called the parents, waliniambia wewe uliamua kufanya mambo bila kutuhusisha, so utapambana na mzigo wako. Wazazi wa msichana waliniambia. Na mimi watu wangu umeona all the sarakasi wamenifanyia. There's a lady called Mary Ahwale. That lady, she is a retired teacher in Kakamega Primary. That lady nitamvulia kofia siku yote, nitamjua. At the final end, yeye alikuja at the rescue. Tukafanya ibada ya mazishi ya mtoto wangu, watu wangapi? 3. Mimi, beshte yangu wa Bushanga la Technical Training College na huyo Mary Ahwale. Nilinunulia mtoto wangu kanguo na kasanduku. Tukaenda pale tukafanya ibada. From that ibada, we never buried her. I am the only person who knows what happened. Hata wawili hawajui. Mtoi wako? Hamkuzika? Hatukuzika. Tulifanya ibada lakini hatukuzika. Mulipeleka wapi? And no one knows. Even the mother hajui mahali mwili yake iko. Uliuza? Hapana. Unauza, mimi naweza uza mtoto wangu. Okay, ulifanyaje? So hiyo ni kitu yenye sijai respond kwa any media, and I'm sorry, I will not respond about her whereabouts here, but maybe some days I'll come to speak about it. But mtoto wangu sikumzika. Na mamake alijua? Mamake nilimwelezea and I told her this is for benefit. Wewe na yeye? Yes, in somehow. So hapo ndo penye nilianza kukua spiritualist. That is where my spiritual journey started. So tumetokea kule mahali penye mambo ilianzia, tukakuja mochari. Sasa the story, mimi nimeanza kuhustle mochari, na from there kutoka hiyo mochari, so accidents ziko zinapatikana mahali, napigiwa simu, naenda kule, nafanya hizo body nini, hizo ma first aid and whatever. I was a very great scout during my days in school. Even my nickname ya shule ilikuwa Stuga the Pacho, a great scouting in Nandi County. Hii time unafanya mochari uko shule? Hapana, niko nishamaliza shule. Nishamaliza shule? Yes. Now tumekuja from hiyo scenario, umeanza kufanya kazi mochari. Then ukafikaje kuuza maji, kuuzia mapasta ama kuuzia watu? Now during my time at the mortuary, hii mambo ya maji kuuzwa is a business nilipata ikiendelea. So this guy alikuja akanipatia siri, akaniambia unajua hao watu wako na mabiashara, mapastors, like they usually come here, so akikuja hapa usishtuke, you just do the business with them, wapatie wakuachie yako ya macho uende. Most of the pastors walikuwa wanakujia maji kama 3 liters, 5 liters, you can sell to them 150k kwa mochari. Ama wanakujia, wewe ushajiuliza mtu akikufa hizo nguo zenye alipelekwa nazo mochari zinaenda ngapi? Jusi mkimtoa huko mnamtoanga na suti. Na kama ni demu si mnamtoa na zile gown za harusi. Na zile zenye alienda nazo zinakwanga zimeenda wapi? Zinaenda wapi? Na enda kwa bins zote kwa mochari, ukipata hizo nguo niambie. Kitu utapata kwa hizo bins ni zile pamba na zile makaratasi. Those nguo ziko on demand. Hata kamba ya mtu kujinyongea, it is on demand. Na hizi cult ama mtu mwenye kwa na madhibau ya kuvuta watu kwa ajili ya pesa. Hiyo ni busy nyingine. That was a good side hustle. Yeah, kwa sababu kwa mwezi ukipata pastors kama 3
Wewe uko na do. Wanakuja wanachukua hizo manguo. Wanakuja ananunua kama hiyo kamba ya kujinyonga, wakati anajenga madhabahu anajengea ndani, ama anakuja kama kuna function, kama kuna crusade kubwa kama Sunday. Akona crusade kubwa, hiyo maji inaenda ina mop kwa madhabahu, inamwaga mali, watu watakuja kusimama. The power of the departed spirit attracts the living. Hala, hiyo maji inatoka wapi kwa moja? Sasa si mtu akikufa kuna ile process ya embalmment, ukishamwekea dawa wacha, kuna hii body treatment, kuna kuogesha. Wakati unaogesha unjua muogeshei tu kwa bafu ile yenye shawa, kuna mawe. So kwa hii mawe kuna mahali hiyo maji na directiwa inaenda, na maji na contain a lot of shades. Haswa hii mawe ya kupasulia mtu wa kufanya postmortem, wakati unaosha sasa, so unjua iko na tunyamanyama and so on. So that one inakuwa demand sana. So mahali penye inamwagiwa, mahali penye inatembelea ikienda, iko na collection place. So pale collection place kama ni mjanja utakulia. So hiyo maji una collect na store. Mapasa sio unakamia. Una store tu, unaweza store. Na mimi nilikuwa na huruma sana na maisha ya watu. So sikuwa nataka spirit za watu ziende kuwa misused. Mnasikia mtu anasema ati anaenda Tanzania sijui kufanya uchawi. Uchawi hakuna. Uchawi iko hapa na sisi. Unasema ati nenda kuendea Tanzania kwa nani? Simwambia ajaribu na mimi. Sasa bro, wait. Hii maji umecollect. Kuna pastors wenye walikuja wenye unawajua? Wengi sana. Hata some of them ukiwaona hivi utashtuka. Anakupata hapo na mwanzo. That's why mimi I don't do the shit of the prominent pastors. Go and watch my video ya Shakahola yenye tulifanya the secrets of Shakahola. I said the secrets of Shakahola 2 days. After 2 days hii sakata ya Shakahola inakuja kulipuka. I did it in Pashwa. No, tuko hapo kwa hii maji. Hii maji unaipima aje? Hii maji okay, inategemea na capacity ile space yenye mtu anataka kwenda kutumia. And for how long? Kama maji, chupa ya maji unaipimia. Hizi makanisa zao mnaendanga mnaambiwa sijui kunywa hii maji, sijui kunyweni hizo maji kabisa. Unaona hizo maji mnapewa kwa makanisa, hizo maji mnapewanga sijui mkienda mahali mnapewa sijui maji zimekuwa label. Kunyweni kabisa. Alafu niambie kama utatoka katika hiyo cult. Kunyweni. Mbona usikuja na maji yako ya chupa alafu mtu aibless? Mbona mtu asibariki maji yako yenye umekuja naye? Wanataka wakupatie hiyo yao, na kwanza wakupatie free, wanakuuzia. Na baada ya kukuuzia, bro, hiyo church utatamani kutoka sana. So na si hiyo church peke yake. There are groups. Hizi functions za politics, unaenda function ya politician fulani. Kumbe nyinyi you are being initiated without your knowledge. The spirit of the unknown spirit is being initiated inside you without your knowledge. And trust me, utatamani hiyo spirit itoke ndani yako so that uachane na mtu. Some people are with people. Even huyu Ruto, kuna watu wako na Ruto not because wanapenda. Not because wanapenda. Some of them, they have already initiated themselves into this cult and there's nothing they can do. Now, so our pastors wanachukua hizi maji zingine, hata hizi vitambaa hizi unaenda unapewa kitambaa. Nguo ya maiti hauhitaji the whole nguo, hata kakauzi tu. Na kakuja kachapwe kwa kitambaa yenye unapewa. They are good to go. So wanasiasa na pastors walikuwa nakujia? Not even wanasiasa na pastors pekee. Hata watu hawa wanabiashara wenyu hawa, kwanza hawa supermarket hawa. Bro, mimi siongeangi kitu wenye hakuna. And the people watu wananijua, they will tell you what I'm talking. Huyu jamaa haja cook story. Uliwahi approach moja ukamuuliza unaenda kufanyia gym? Why should you do that? Na already una work pale, you are in that space. Definitely you will know. Alikuwa anakulipa bidon ngapi? Si ndio nakwambia, unauzia mtu maji kulingana na kiwango chake. Kuna maji ya 300,000. Unaona nguo ya maiti ni very expensive kushinda nguo mpya. You can get, it is more expensive kushinda kwenda kushona kwa Bolo Bespoke. Hizo nguo za maiti? Yeah, ziko on demand. Na watu wajanja sana. Kwanza hata hizo makamba mtu amejinyonga. Ushaijiuliza hizo makamba zinapelekwa ngapi? Ama wakati wanazika watu kitambo, wakizika watu walikuwa wanateremshwa na kamba. Hizo makamba mjanja anazichukua. Hizo kamba unaweza enda kuuza pesa mob sana. Ukipata mseo biashara mwenye anaelewa mambo na cult and cultism,
you can sell it at good money. Unasema hizo nguo za maiti moja ni kunga expensive kushinda hizo za kushona. Zinashinda za bolo times 10. Kwa sababu ukiambia mtu this one utanipatia 100k. Mtu anajua kazi yake hata negotiate. Bro, daily ulikuwa unatoka mochari. Ukifika home hizo spirits hazikufuata. Bro, let me tell you, and for anybody mwenye amewaka at mochari atakwambia Experience the most comfortable place you can work, the most conducive place you can work, now feel peace. Now feel peace at mind, or feel peace na kila mahali ni kwa mochari. Acha bwana. Because number one, pale you are attending to watu wenye wakusumbui, unaatendia souls like mpaka unapata una connect your soul na mtu fulani. Mimi there's a time I was tempted. Unafanya mchana ama usiku? Nilikuwa napenda shift ya usiku sometimes. Mchana nilikuwa na hang kwa hospitali nikisaidiana, ama kama kuna ajali imefanyika somewhere naenda kusaidiana, but shift ya usiku ilikuwa nzuri sana kwangu. Mimi bro, mimi kwanza hata hiyo story ati mtu anasema ngati stima imepotea sijui kitu itafanya. Mimi ilipotea mara mingi nikiwa huko ndani. Kwa ndani ya mochari? Nikiwa huko ndani unashughulikia mtu kwa roho ya mwisho kule. Na huku kwote watu wamelala, kuna wale ukumbavu wamelala kama wamembao, kuna wengine wamelala wameungua, sijui wamelala wakifanya nini. So unapata stima imeenda kama huko mwisho. Sina chukua kiti naeka kule mwisho na kaa tu. Ati mtu akikufa anaamuka, akiwa line nionyesheni hata mmoja. Nionyesheni hata mmoja. Mtu akikufa ni hivyo, hakunanga kuamka. Unaamuka unaenda wapi? Unaamuka. Zile watu wanaletwa kama hawajakufa vizuri. Nasikia nyinyi ndio mnapiganga wakufa. Hapana bro. Mtu akiletwa morgue anakuanga amekufa. Na mwenye hajakufa anakuanga kwa inaitwa koma. Na ukigundua mtu ako kwa koma, si kama hospitali ya hapa Kakamega wapumbavu wameka mochari kabisa. Sisi unachukua tu unayapeleka hapo kwa si. Tushai rescue mtu mmoja. This guy mwenye aliokotwa Lurambi na polisi. Alikuwa amelala kando ya barabara for 3 days. Mpaka hizi ndege zilikuwa zimeanza kuchuna nyama yake. So huyu jamaa analetwa morgue, kumbe hajakufa. Huyu jamaa wakati alipigwa na ile baridi ya ile room ya mochari, huyu jamaa akakohoa hivi. Mchukue bana, huyu ni binadamu wenzako, unampiga shoka ya nini? Na watu wanasema wanapiga shoka, mwambie kuonyesha hata video moja akipiga mtu shoka. Shoka inatumika wakati wa postmortem. Pange inatumika wakati wa postmortem. Visu zinatumika wakati wa postmortem. Hatunamalizia maiti. Okay, hizo ni stories za jaba. Mimi sincerely speaking, those people work in the mortuary. They are human like those people who are dead. Ni binadamu kama wao. Na kwanza ukiwa kwanza unafanya mortuary, show me any worker wa mortuary mwenye ana sympathy. Hata I wish president wa hii nchi angekuwa maifanya mortuary. Angekuwa na huruma na watu wengi sana. Juu vitu unaona huko ndani. Like unakuwa na huruma sana. Me most of the money nilikuwa na make pale. I used to my street kids wamekula vizuri sana during my time nikifanya huko. Unajipata tu umenunulia mtu nini like. Sasa kwa nini uuze maji, uuzie pasta za kuja kwa tukoni? Sasa mimi previously nikianza hii topic nimekuambia mimi personally sikuwa nauza anytime, but when I need financial support nilikuwa nauza, because nilikuwa na feel like napeana spirit ya mtu amekufa iende manipulate other living people katika madhibau through somebody using God's name. I used to feel it. Ilikuwa inani haunt some in one way or the other. But sometimes sometimes people do things not because they want to, but because of the situation they are in. Wanafanya vitu because of the situation they are in. Manu, unaweza kuwa in a situation mpaka hata wewe mwenyewe ufanye kitu ujiulize nimefanya nini hii. Hata watu wananyonganga hawa. Sometimes sikuange kupenda kwao. Ulifanya follow up moja? Even after nimeweka mwili ya mtoto wangu nilieka, nilikuja nikarudi mochari, nikatoka hapo nikaenda mahali pengine nikafanya. Niko na experience ya around 3 years. 3 years? Yes. Sinasikia mtu mwenye anafanya mko mochari, kuna dawa fulani unapatiwa ndio ujidunge ndio usifi. Okay, during my time hizo rumors zilikuwa, but once nilianza ku experience in reality
It's just a normal job. It's a normal job. Ni kama tu kazi yako ya media. Wewe kuna kitu umejidunga ndio kuja ni interview. So umekuja tu ni normal. The worst experience, nightmare in that place. Hakuna nightmare. Okay, ni experience gani uli experience your time unafanya? Kuna kitu moja tu ilikwambia hapa hivi. Niliwahi kuwa na huruma. There's a lady alikuwa ametoka kufanya wedding kama 2 days. So they were on their way to the honeymoon. Walikuwa na travel, I don't know, hizo parts za Uganda. So they involved in an accident na walikuwa 3. Huyu lady, bwanake na mtoto. So ile scene ilinipiga sana cause wametoka kufanya wedding then wanaletwa in the same mortuary mpaka na mtoto wamededi. So ilikuja ikanipiga, and then the worst kabisa ni when I was attending to my daughter. Wakati nilikuwa nashughulikia mwili ya mtoto wangu, ilikuwa the worst experience I've ever experienced in life, because I can feel the sympathy and all the love I had for this child. Nilikuwa naona reality like then watu wamekataa niende nimzike. Amelala kwa mortuary not because she wants, it's because babake haizi mzika. Yeah. So ilikuwa experience ngumu sana. Bro, sasa yes, ndio umefanya mortuary and umefanya all that time 3 years. Then ukakuja ukatoka hapo ukakuwa spiritual healer. Hadi una travel countries. Yeah, ulifikaje huko? Okay, nikianza kuacha hii kazi ya mortuary, nilijipata like mtu, for example, nimeenda mahali kuna shida iko, unapata unaombea mtu kitu inafanyika. Mimi hata kuna some prominent, kuna huyu mzee mwenye naonanga, huyu mzee wa Manyororo, nimeenda paka kwa boma yake, sitaki kumtaja jina, nimeenda paka kwa boma yake like Western, sitaki kusema. Unapata like unapatana na mtu akona shida, ukimwombea anakuja anakuambia gai, haki asante, ile maombi yako ilienda sawa. Ngoja, mortuary ulikuwa unalipwa per month? Yeah? Ulikuwa unalipwa every month? Sasa mimi sikuwa nalipwa na county. Nilikuwa nalipwa through somebody. Mtu anakulipa? Kwa sababu sikuomba kazi through because sikuwa na papers. So hii kazi yangu spiritualist nilijipata tu, okay, ni kitu God amekuwa kitaka nifanye for many years, but nimekuwa nikihepa several time. Ulijuaje? Anytime najipata in trouble, nikitry kurudi kwa Mungu anani accept. Nikitry kufanya kitu God anataka, naona mambo inaenda sawa. But mimi nilikuwa nataka mambo ya kidunia. Unaona? Mambo ya kidunia kama kupati, kwenda kwa ulevi nini. But sasa anytime najipata nimeenda kufanya hizo vitu, najipata into trouble. Nimeshikwa several times mimi. Several times. But any day ninakuja kutembea in the path of God, napata mambo yangu inaenda sawa. So nimekuja nikakuwa spiritualist kwa a very short period of time. Nikasaidia watu kidogo kidogo, nafanya my teachings online. Ukiingia TikTok unakuanga na a night of miracles. Na kuambia mambo yenye iko kwako. And I'm not faking. Ukiingia kwa TikTok yangu live one night utakuja jionea. Na kuambia mambo yenye iko kwenyu, mambo yenye iko kwako, shida zenye unapitia, how will you do avoid hizo shida. Na kama kuna danger inakuja in your life nitakwambia. There's a boy nilimwambia kwa my last live hapo Kambani. Nikamwambia I'm seeing you bleeding and I don't know why, you have to pray. Ni kama alichukulia mdha. The next day they called me akiwa amepata accident. So I think it is a gift because kitu inanibo kwa hii kazi ya Mungu ni kitu moja. Umeenda kusaidia jamii, alafu anakuuliza timeline yenye Mungu atajibu. Mtu anakuambia like Mungu atajibu after how many days? You know I cannot tell God jibu maombi ya mtu after 3 days. No. But when God sends me to solve your issue, just be patient. Usikue ule mtu wa pupa unataka majibu ya saa hiyo. God doesn't work that way. So many people, hata my time wakati nilitoka Kenya nikienda Ghana, I went in Ghana na nilireceive a heroic welcome by a bishop from America. I went to a prayer center, kuna milima huko, na nilikuanga live nikiwa kwa mlima, and I used to pray for people. Unaombea mtu, unasikia mtu anapiga nduru, unaombea mtu,
unaona mtu amekutumia do kwa simu, anakuambia you saved my wife, you saved sijui who, like mpaka hata mwenyewe unajiuliza how are these things happening? So when I went to that mountain, nika initiate, nikaambia Mungu nimekubali, now let me work for you. So God akanituma a lot of countries. Between January na saizi nimegonga more than 9 countries. More than 9 countries. So Mungu alikuwa anataka nitoke niende Europe. But sasa mpaka ni connect na destiny helper wa kule Europe. Unaona? Mpaka ni connect na destiny helper wa kule Europe because nilitaka sana kufurther my spiritual education. Nilitamani sana I go and further my spiritual education because the gift I have it already. I need to further my communication skills. I need to further a lot of things when it comes to spiritual life because okay, nitakutabiria, then after nimekutabiria, for example nimekutabiria kitu kibaya, I need to give you solution. Nikikutabiria ni kuacha hivyo, sijakupea solution, alafu napata umeenda kuambia watu kitu, wanakupatia timeline. To me as a spiritualist inanilimit sana, kwa sababu kupatia timeline, nataka by Tuesday majibu Mungu alikuwa amenipatia, by hiyo Tuesday isipoonekana hawajaona majibu, wanaanza kudoubt Mungu, which I don't want a blame from God. Staki. And these people, most of them, unapata per day, kama saizi nimeweka simu kwenye flight mode, per day I receive more than 300 calls. Na hizi 300 calls unapata mtu mmoja ama wawili ndio amechukua at least hata 3,000 ama 4,000, anakuambia mtumishi wa Mungu, nunua maji. These people, they don't know that you pay rent. Hata mtu ajitokeze tu akusimamie aseme mimi nitakuwa nakulipia rent. These people, they don't know that hizi simu zinafaa zikuwe na credit. Maybe uko na vitu zenye unafanya. Mimi nimetaka sana kuestablish a spiritual center na nimeapili kwa watu, nimewambia several time, tutoeni pesa, hata nikipata kitu kama 1.8 million niweke spiritual center, mwache kupiga masimu, mkwe mnakuja pale. Now unajua. Yes. Okay, now you are doing the word of spreading the gospel. Na wewe ni kama pastor. Mimi si pastor, mimi ni spiritualist. A very big different. Doing the word of God. Yeah. You see, why am I a spiritualist? Acha nikuelezea kidogo. God is not a religious person. Mungu si religious. Ukienda kuuliza Mungu wewe ni wa religion gani, hana. Ama unajua religion ya Mungu? God is not a Christian, a Muslim or a Hindu. God has no religion. Na kitu unafanya watu wengi wanapitia shida, it is because of religion. If you believe in God and dwell in the right path that God wants you to do, when you approach Wiseman Clinton, umwambie niko na hii shida, ujue huyu Wiseman anavaa, anakula, anafanya nini, umshughulikie hizo vitu. Na umenipatia, unajua niko na simu kama 4. Hizi simu zote sina kama hii wanapiga na wajui niko kwa interview. Hizi simu zote ni za kazi. Hao watu wakisha ku approach hivyo, wakupatia hata muda ufanye kazi yao. Na mtu ajue mtu anakula, anakunywa, akuweke hata pesa kwa simu, utamfanyia kazi yake kwanza. Hata ndio nitaenda pale mlimani nipige maombi sana, niambie Mungu, angalia mtu amenivalisha. Mimi have a woman kuna mama anani dress up in UK, ananishoneanga manguo. I won't say her name, but God bless her so much. Una simu 5 bro? Niko na simu mingi because niko na watu wengi wananipigia. Niko na people calling from Ghana, from Tanzania, from all over Kenya, kwa hii dunia. Mimi hata simu zikianza kuingia hapa tutafanya interview. So I don't know if you have another question. Unaombea watu. Spiritual healer is like? Spiritual healer is a person who solves the spiritual problems of people that they think it is curses. And if it is curses, pia bado naweza kujua na nijue vile nitakusaidia. For example, wewe uko na mtu amerogwa, ama wewe personally you are doing things but they are not moving the way you are expecting. Definitely you have a spiritual attack. How are you going to solve the spiritual attack that you have? You need to get a spiritualist. Kuna maombi mengine, kuna vitu vingine, it is beyond prayers. Even in the Bible, it is written somewhere in the Bible that prayer without action is dead. Have you ever asked yourself, what is this action that this Bible is telling me to put in prayer so that my prayer can be active?
Yeah, So as a spiritualist, tuna put action with the words connected to God. And that action, maybe I won't speak here. Some people will think it is witchcraft. But what if it is witchcraft that helps you? It's just a question. I've not said that is what I do. Wise man Clinton. Yes, mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Ndugu ya Yesu. Sasa ndugu ya Yesu. Sasa kwa sababu ni spiritual healer, nataka upeane namba yako so that. So my name is Clinton. Spiritual is Clinton. If you have watu wanapiga simu, they are very different people. Simekwambia masimu zitaanza. So you are there, you are watching this interview, you have a spiritual issue, uko na shida katika biashara, uko na shida za kimaisha, watoto wako, ulevi, vitu kama hizo. You know, vitu kama hizi cancer, nini, some of this, hata ukimwi. I usually tell people that is a spiritual thing. They are spiritual thing. Hata ukimwi hizi makansa, they are spiritual diseases. I swear before God, these things, you see, anything that you pass through in life, it is a spiritual thing. Kuna mtu anazalala na watu ukimwi hata 10 na asipate. Nasipate ukimwi. Nasipate. I have a testimony in my family. One of my relative alioa bibi, na bibi akagonjeka ukimwi for 10 years na akakufa. Nini liko na protect your relative? Yeah? Nini liko na protect asipate ukimwi? The power of spiritual prayer, because akona that spiritual life like me. Kama mimi hata ukitaka kuni attack, kuna wakati nimetaka kuatakiwa, nikahepa Kenya. Hiyo wakati nilikuwa naenda Kusil. I'm the one who gave Edwin Sifuna the fame he has today. Enda uangalie kwenye video zangu I did before hata atolewe SG. I went in Rwanda, in a country of 1,000 hills. I did my sacrifices in Rwanda. Nikatoka Rwanda nikakuja Burundi. Burundi also iko na a lot of hills. I did a certain cultural practice there about Edwin Sifuna. Na hata kwenye video iko, ukienda YouTube itafuta utaipata kwa Pashwa TV. I went and did, na nikabeba Pashwa, nilimlipia price ya ndege, tukaenda Rwanda, nikamlipia price ya ndege, tukaenda Burundi, na nikamuonyesha the practices then tulikuwa nafanya, tukamprotect. So there's a way I can protect your family. Naweza protect your family, your wealth, I can protect your wealth. Kuna watu wengine wako kama hii familia yao bado. Mungu amewabariki, all of a sudden vitu zinaanza kuenda. Mbona venye saizi kwa bado kuko? Vitu zinaanza kutoka sasa. So there's a way we can protect your family. Na wewe usinipatie timeline. Wewe kama ni wa timeline, don't call me. Bro, wewe si mganga. Mimi si mganga. Unajua mganga ni mtu gani? Okay. If mimi ni mganga in the positive way, then mimi ni mganga. Hata Yesu ni mganga. Unajua hivyo? Do you know that? Anagangua shida. Si mimi ni wa kugangua mashida zenu. So if you want to get my services, call upon my number at +254 706 052199. Nitairudia tena 0706 052199. Manu ataandika hii namba kwenye first comment, na video ikianza tena namba yangu itaandikwa pale. Usinipigie simu ya stories. I only want people wenye wanataka protection of their wealth. I want people wenye wako na problems that they need solution for. Nataka watu, don't call me kuniwestia time. Registration is 500. Full stop. Ndio muongee na spiritual healer. Ndio kuongea na mimi, because some people wanakuja kwa idol kwa simu yangu. Unanipigia simu kwanza kuniambia stories za generation yenyu mzima, alafu unataka kunipatia hapo 800 shillings ni kusolve problem ya guka yako, ya shosho yako, ni kusolve problem ya babako na yako. Like by the way, you see, ukichukua namba hapo hivyo kwa bio, any video, upigie mtu, go direct to the point. Go direct to the point na ni Manu. Ndio unapitia hiyo shida. What? Sana. Mimi mtu, unaona hizo vitu za stories? Usinipigie si. Nipigie kama unataka solution katika maisha, because nimekuwa nikisaidia watu kutoka kitambo sana. There are many families today wakiniona hivi wanaanza kutetemeka, wanashangaa watanipatia nini? Okay. Mimi nimepewa shamba Mombasa mara 3 na familia fulani nikikataa. Mombasa. Nawaambia, I cannot take the only sheep you have. This is the only goat you have. I cannot take it. But if you guys want to bless me, chukua tu pesa nitumie kwa namba yangu ya simu. Nitumie tu.
then niambie unataka nini na nini. Tuache story mingi na hizo vitu za shenanigans. Mimi wasipendi hizo. Thank you Manu. Thank you so much bro. My name is Manu. Manu Media everywhere. Manu, yes. Nataka nikutabiria hapa na nimetabiria watu wa media wengi sana. Kuna kijana alicheza na mimi anatoka hiyo side za huku chini. Hii highway sijui inaitwa wapi. Anaitwa sijui something TV. Nikamwambia uta struggle sana. Nilimwambia tu is a media personnel. Nilimwambia na ata struggle sana. Mpaka wakati atanitafuta akuje aniombe msamaha. Sasa ameshaanza ku struggle. Ana struggle sana. Hata afanye video pate 1 million views. Ataonea pesa kwa views sasa. Thank you so much bro. Ukiacha politics utaenda mbali. Utaenda mbali? Wow man. All right.